wote kwa ujumla tumekuja kuangalia ngumi za ulingoni, sio ngumi za pembeni ya ulingo. Kama una hasira na mtu, pambano hapa. Mkifanya fanya vurugu mtamfuta nguvu huyu. Huyu analeta mapambano hapa ili mshuhudie ngumi. Jaji namba moja, Modest na Shidi Sphinx. Jaji namba mbili, Said Choloja, Modest na Shidi. Jaji namba mbili, Abdalla Neneko. Jaji namba tatu, Pembe Saleh Ndava. Msitoke kwenye njia hapa. Second out of the ring, wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Raundi ya kwanza ya mchezo.